Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Wadao. Wagwan. Mbobie. My fans badum po. Tupo. Mafans badum po. Basi tupo. Siski kelele ya punyuma. Mafans badum po. Tupo. Hey, kwa hiyo. Yeah. Na na na. Unajuanga hiyo? Yeah, kusha fanya. Yeah. Mtu wa drama na guwara. Krum. Tata. Teo unarudia. Woo. Tata. Tata. Ini krang hiyo sana gani. Mbona unauliza? Mshai witness vita madem? Eh. Hata vile shai witness. Sijaona manko zangu amefurahi. Oluenda alikuwa. Alakosaje? Alakosaje? Ndio siku ya kwanza niliona wanaume wamefurahi. Jawa mademu aliraru wana manguo hivi. Ay. Kwanza ilikuwa wa mama. Vita ya mademu na hakuna nguo imeraruka. Kuna mwanaume. Kuna mwanaume. Alafu unajua ni wale wa mama wenye jioni unaonanga kwa soko. Na mbona vita zao lazima tu mademu. Ikiisha hawana manguo tu. Sio ndio aibu. Wanafilio ndio aibu. Watu wakikuona uchi. Si mabao wanapigana lakini wanaenda tuseme wakiwa wachafu. Tuseme jua lianguka anguka. Uone na tu homu uchi. Lakini imagine mwanaume mnapigana alafu kitu yako kwanza ni kwenda kumtoa makende. Si wewe ukundaka vita. Mimi naacha vita bana. Ukundaka vita. Wewe kuna kitu nimekuleta hapa na mimi sina. Ama ni vita na mwanaume amekoma na ndevu yako. Ashikile tu ndio wewe sema tu unataka nini? Na kwambia mademo alichukua na mount. Kuna mwingine pale kwa na mabuti. Alikuwa na kama buti za tumbo hapo akoona. Wakaanza kutoa na manguo sasa tukaanza kuona hadi wajanyoa vitu kama hizo. Sasa vita tena kaanza kubo juu anangushana kwa vumbi. Sasa hiyo kitu nashika vumbi. Unataka kuiona vizuri? Ah, sasa vumbi zinaja hapa kwa mafudhi. Inakaadai. MC what? Hey, wali kutraumatize wala. Hey, si wako traumatize, ni enjoy. Nimesema, nisi mistake. Si wadagalishia. Ni enjoy, si wadagalishia. Lakini Trevor, unapenda tu kuona vitu weird, yani, na unafurahia. Uja witness vita madem? Nisha witness. Ilikuwaje? Vita ilibamba. Alafu, unasema nini? So, walitoa na manguo? But mamangu hajaipigana. Uje witness vita madem? Mamangu ni mpole. Achana ya mamako, madem tu popote. Madem nimeona. So walitoa na manguo? Ai, mi liona to nipples. As in it was fun. Nizo vitu zenye, nizile ponu ujalipia data. Usha take advantage. Atipon. Sasa nyini watu wakubwa mnapigana nini? Simu onge. Bana si hata miss je leo unapata unachiki mzee wale wazee fulani anakaa ameanza kumea tumbuembue hivi azana anakaa unachika kama vile kama imaanze msekaa joho sasa hata anapiga tu na mzee tu mwingine tu wanapigana tu za usi aongee kaburale nini burale ndio kasikia kwa hiyo burale ai hizo suti unachiki venye azina ukiulizwa unapata tu amejaa mtumbua wewe. Hey, MC. Hey, coach. Niade. Coach Rada. My friend. Kuna jingine kifika msipigane mbonge tu bana. Mwente ya muliza tini wazee wala pigana nini. Uredi njini wazee. Hey, laki kama kule jingine kupata wazee wala pigana bana. Ate ni upuze. Alamu napata wana pigana ati kwa club. Atisijui juu ya amechukua meza ya huyu. Alafu ni vitu zenye hata si za uniza club. Kiti. Usi Demianga mpita palafi ya kageuka. Hey, MC. Sasa Demianga kipita watu wakayani. Hey, ukisha pita 35 vitu kaa vita nisikuona. 35 hey. No age ya mwisho ya vita. Pastapo. Hakuna ya unless. Pastapo mketu vizuri mwenge njini watu wakubwa. Hey, manze jami lakini kaa tushai pigana manze iza jo manze. Sikuwa puwa. Ushepigana chuo? Mwanaume hajawahi pigana chuo si mwanaume. Na jema fulani anaitwa Joshua. Alikupiga? Alipigwa. Alipigwa. Nilipigwa. Class
class 4. Nimetoka Nairobi kijana wa Blue Band. Hakuna Blue Band Kariobangi. Huyu jamaa unajua anafikia alitoka Nairobi Karen. Hiyo siku tulikuwa na shingi huruma. Huko kulikuwa na Blue Band. Yaani huruma. Na uliko na kunia grao. Na kujamani ambia nini? Utakula Blue Band ukunia grao. Kulikuwa na Blue Band ya 15 bucks. Hizo zikwenda. Ah, zile za kunyorosha kwa karatasi. Hizo ni BB. Hiyo ni BB bro. Hiyo sio Blue. Mbona isema yote na 15 bucks sawa? But majari. Takia tayo. Vita lakini kuna venye ukipigwa na kubali tu. Ai wewe jamali ni kaba. As in kijana tu wale utembea tu mguu chini vizuri. As in kijana tu. Wewe unajua vijana wote. Wale wenyewe mpaka kala ya vidole imeanza kufade na ka brown brown. Na sawa mbona unaenda kutafuta vita na ushamuona pia anaka. Sikwenda kutafuta. Adano kwa mchokozi. Wewe kwa mcho. Sitakata. Dante. Adano kwa mchokozi. Dante anakuwa mchokozi. Dante ashachokoza watu wa nduzi hadi wakakuja kutupiga. Hapana. Huyu mzee huyu man. Hii time bana tumesota hatuna kitu bana. Hata ukichapo hapo unaenda kumwambia nani. Dante manzee ameambia mzee wa nduzi atasijua yako na kichwa na kanini. Amemtuzidua hapo. Ah, sasa huyo jamaa ameanza tu kututusi. Sikatai. As in bro, kama umeamua nchamatusi, si nchamatusi, si changumi, ama. Mbona, kwani mchongo anazozisha na vita? I notice, man, tuko na madem. Tukia na madem, sichokozane hivyo sana. Sema tu wewe ulikuwa na demu yako. Sasa unataka ikepia mimi. Saba, so si unaga. Sasa ulikuwa na kuaribia monti ya pigwe mbele ya msipake. Unaona, ando aso atakiangi mtu. Anataka ngariwe. Ndio kitu kunataka si ndio? Alafu ndio shout, "Monty, protect your woman. Protect your woman." But ukumbuke baba Udem ni jeshi. Of course tulikuwa protected. Lakini madem pia wanafatua juu manze. Wanaume si ujikaza. Hizo magiza si wapitisha tukiwasindikiza. Ikwangi rahisi bana. Kuna chom fulani shape na super fulani ilikuanga pale USIU. Penye sayu amejenga kwetu. Kienda mbele kidogo kuna chomo on your right inanga steamer. Shortcut ya kwenda TRM. Eh. Sasa unapata hapo na mdemi na msindikize in the stage pale Roisa. Bro, hiyo chuomi likuanga giza ingine wewe. Hapo unajua sasa ndo mdemi sasa ti anataka kukushika vizuri, sasa ndi amekulove. Hapo si ndo ile party ya boyfriend ya protect. Sasa amepisha mkono kwako hapa amekadi kichwa kwa shoulder. Hiyo nguvu ya penetrate. Alafu unaanza kuona wase, unajua ni kuna giza sasa unatuma images. Miraba minne minne bro. Waso wabigi mwenye kiza kuambia, wee, leta manzi yako, unampea. Ama ndio mana wanaume wengine wanavanga kombatu. Ndio mana wanaume wengine si polisi wanavanga kombatu. Tutani yao ni polisi. Awa na move atu kombatu na sikarau. Lakini yo kitu ni upuzi. Unapata iti mtu saa yake, iti saa yake ni kisu. Wee si jeshi, unaenda hapi na visu kwa mikono. Mshipi ni swadi. Kijone ile mshipi ati ni sword. Akito hivi mshipi ni sword. Adi yako na high boots, amepiga mpaka kuna hizi guards za magoti za mkono. Nini unaenda vita wapi? Lakini hiyo nani kuchizi. Mimi nakupata as in mbona? As in suishi tu kama watu wengine bana. As in okay, wewe si jeshi, babako si jeshi, hautaikuwa jeshi. Jamaa kwa tu na chain. Si ukubali. Ako na chain alafu tu nipanga. Unajua gani na kwa zile ati za jeshi ya US zile. Ati hadi kuna namba hapo kila bro nini mbaya na wewe? Ameandika hapa hivi tatu marine. Hadi akona service number. Nini mbaya? Wewe uko na ugonjwa kwa akili. Hadi ameandika tatu ati marine. Driver hebu imagine unaenda hospitali alafu unapata daktari akona panga kwa mkono kama msi wa bucha. Ati saa. Sunona juu sasa kombato si polisi ndo anavaa. Sasa wewe ukienda hospitali upate daktari akona panga ni normal. Sasa si ndio hawa jamaa na active. Na mapanga kwa shida. Na watu ushikwa, si ndio? Shikwa bwana. Nini unajifanya polisi bwana? Washaivuruga jamaa fulani pale All Sops. Awalimpata na kombato hivi aliambiwa toa hapo. Toa bwana. But kama hizo za hawa si wa kuandwa, haikuwa gati ya kutachisha. Ni mseme ameva, tena ameva kama jacket ya kombatu tuseme kitu kayo for example hapo anaonea go to bure unapata lakini ifala fulani akona kofia ni detail hadi hizo vitu ziko na namba amevaa zote umechizwe shikwa sasa kuna ile tu look ile tu yani umepiga pale jungle yako green imemix pale unajua tunakoga na nini fans na kama kombatu na unaongea sasa inasema kuna hizo fulani look kuna ile tu ya kuchizi hadi mpaka unafananisha unaangalia namba mfuko venye zinakaa au sio watch hizi ma movie hizi ma series za mabunduki na mabomu ati earring yake ni risasi kuna jamaa best yangu fulani anaitwa Tito
Hey, manze anaweza kuambia di US 2013 iliuzia Kenya sijui eti sijui submarine 3 eti 2012 US wali change sijui. Eh wanakuwa hizo masoro wanakuwa gamba. Radar gani wewe? Hey, unajiona US ili invade Iran. Sijui. First of all Iran iko na Waarabu. United Arabs nini mbaya? Umeanza vitu deep nini mbaya? Mimi nilikuwa najua. Hey, umekuwa reporter nini? Nilikuwa najua anga ile ya Israel na Iraq. Hata mimi ndanganya watu wa few. Historia yako sasa ilikuwa inaendaje sasa? Ah sile Iraq walikuwa ngana vita na US, alafu US wakalemewa wakaita Israel wasaidie. Israel wakatuma spy mdem mmoja. Akaenda Iraq. Tulia, ni movie kali gani? Endelea. Udem sasa ni nini? Simtulie msikie shasha. Udem sasa alienda na kitu fulani kama pen, kumbe ni kamera. Sasa ana take tub notes zikienda kwao mtaani. Haikuisha hata 24 hours jet za Israel zikapita kwa sky za Iraq kama zisha drop missiles. Cha na hivyo ndo. Na hivyo ndo kulieda sasa. Lakini hadi mimi nishaisikia, yenye mimi nishaisikia ninyi ati US iliuzia. Unajua hiyo place inaitwa, kuna place inaitwa Alaska. Mm. Eh sasa hiyo island ati kitambo ilikuwa ya Russia. Ati but sasa kitambo atalikuwa in good terms ati kabla wakosane. Unajua US na Warusha wapenda nage ati kabla wakosane sasa ati wakiwa friends akauzia hiyo island sasa ati gava ikauzia gava nyingine. Hizo stories zilikuwa ngatu za jaba. Kulikuwa ile hadi ile ya Ronaldo ati aliwanga brother yake na pena. Hiyo mjaisikia? Hiyo nishaisikia usitupu. Akume ile trending. Abasi inakaeneza kwa ni kweli. Kama hiyo hadi nyinyi mnaijua hivyo. Inaweza kwa ni kweli. Sindio? Naweza kuwa. Mimi siamini. So alisema alimuanga na pena, sijui ati alishikana kifua ama yenyu ilikuwaje? Kwa hiyo tulikuwa hivyo kwanza alikuwa anasema hiyo time alikuwa alimpigia dude. Eh kibuyu. Ati akashikana chest. Wako alikuwa anashikaje? Wangu pia alishikana chest. Wako Dan. Alimpiga kwa tumbo. Ah old danganya. Yetu ndio kweli. Yako ni sholi nsoka. Tumbo. Nika ile story flani ya hadi kwa story yetu alidedi. Nika ile story flani ya Undertaker na Kane. Ni mabro. Eh hiyo story lakini ilikuwa imetuteka tu. Basi ni mabro. Si mabro, ni mabro. Si mabro. Ngiyangi. But that says that you can mabro ama si mabro. Si mabro bwana, wewe umekuwa mtu mkubwa hata unajua si mabro. Ah usikie hivyo. Wewe unajua reason ya acting, umeshakuwa mtu mkubwa, spendi ujinga. Eh manzi sikuelewa reason ya acting ndio bwana. Mi karibu ni kufie John Cena. Abubu tinterinti. Aya. Badu na jali mabro. Badu na jali mabro. Si mabro. So ulikuna amini ati Undertaker ufufuka, sindo? Yo time nikona amini dead. Ndiyo. Alafu ati rendi yoto naliumwa na nyoka. Na wanda ati alikuwa jita Viper? Aiyo yomi sikusikia but wewe ni mjinga kama uliambiwa hivyo wewe ni mjinga. Ati sasa aliumwa na nyoka. Sasa ati aliumwa vitu za sasa nikiwa mtu nipige stories niangalie currency. Mimi nilisikia ngatere misirio ile mask. Lakini mimi nakudigi. Unachekinga wazazi wenyewe mtoto wako miaka 6. Ati acha utoto bwana ni mtoto. Sasa niko nini bwana? Ati ulikuwa unapiga stories za utoto ukiwa mtoto. Si nilikuwa mtoto. Nini watu mna mtoto ana miaka 8 analea wenzake. Tienda mtoni. Lakini unajua kitu kuna venye uwezi avoid bana. As in wewe wale tu. Hakuna bana. Nyinyi mnapata mtoto na mjajipanga. Haijuangi kuna tu by mistake. Hakuna anga by mistake. Monty alitosha tuambia. Unasikia podi unamwaga. Hiyo Monty alishaniambia. Inamaanisha ilikuwa tamu hivyo sana. Hadi ukasema ai anything goes. Ikibamba sana. Toa DC. Okay. Wewe ni sababu tu. Ni sababu umekutoa. Ai, Marvin boy. Ai zee. Yaani mtu bad. Mtu anajua siku fulani alikuwa anapiga story fulani ya mtu anaosha umbo yake. Niambie tu vizuri ulikuwa umejam. Deadly. Kuna nini sutulie tu breathe in, breathe out. Kuna vitu zingine ni level ya kuchizi. As in see hapa sasa hauko poa. Unachekiza mavida flani hizi za
za TikTok. Kama hizo Natalia. Chop chop done. Sasa kuna madam alikuwa anaonyesha process yenye yeye utumia kuosha umbo yake. Umadam akona gadget. Dante kwanza elewi mbona wanaosha umbo. Siende inyeshewe. Akona gadget. Akona umbo tatu. The mother na hizo ndogo ndogo. Anaishi na umbo kwa nyumba. Anaishi na umbo kwa nyumba. Of course anazitunza. Lakini mbona una overdo? Mse akona kakitu kakata makucha, akona kuchikichiki hapa, aliosha hii umbwa, like hii video ilikuwa kama 1 minute, na zile video flani za zimekatika asha edit, but aliosha hii umbwa kwa hii video process hadi akimaliza hii umbwa ilikuwa imelala ina shonga. Mimi umbwa inalala bana. Mimi si hapa ni tu mtoto eh bana, vitu zingine para tu mtoto bana. Sasa hii nini? Ai, lakini sikataya you love animals, lakini sasa hiyo unaanza kujiza. Mom dogs na mom cats hawa. Cat moms. Ai, hawa ugopi. Mimi naogopanga hawa cat moms. Hata unaangalia tu attitude ya paka, alafu mtu anapenda hiyo kitu. Mpaka anaiosha anaianika tu kama tu moza. Unapigia mtu simu anakuambia ngoja kidogo naosha Jimmy. Jimmy na kuangalia madogi. Paka ziu kwa Rexi. Ah, Antonina. Hiyo pia jina kuita paka. Lakini, mseme hivyo, unajanikisha kwa napaka. Tu ulikuwa unaiosha kwa madamu anaosha umbwa? Niliosha once. Sasa mbona ulikuwa una complain? Jumi sikuosha sana kwa huyo madamu. Huyo madamu akona tu vitu vingi tu. Hii kitu rusha kwa maji tu, kamua toa bana. Sasa kuja kwa lili yoinyo. Sasa hii. Naona paka yako ilidi. Ni vizuri. Hizo uko na hasira. Hauna pesa. Ana facility za kuosha paka. Hakuna bwana. Hakuna. Hawa sasa wana kokoa mechizi bana. Hapana. Mimi niliamua hata nikwambia. Kula tu natuambia bro. Una pesa na unakona kitu ni kuchizi nini? Niliamua ati mimi hata nikue ati animal person. Nilikuwa naweza fanya mashughuli. Siku ya kwanza nimekaleta pale mtaman, nimekatunza hivi ati nimekacheki maziwa nini na katreat hivi. Hadi niliosha same day. Nilikuwa naishi na ujama. Nilisikia akiona hiyo paka. Bwana ujama alikuwa shage ukapaka. Ilikuwa nataka kulala na mimi. Ujamaa tu. Paka inakuja kulala na vaga ya yes, ni weird. Paka inapenda kado. Mwanaume analala na paka eti kado. Wewe nakushuku bro, cheki father ona, cheki. Mimi nakuona wewe. Paka inafanya huko. Namaza, cheki. Mbona analala na paka? Hata ni explain. Why is sleeping with the cat? Trevor. Paka inalia miao, Monty anajibu. Miao. Miao. Wasi wote ufuga mapaka ni machizi. Ni research ilikuwa inaonyesha ukizoea kuongelesha animal yako kuna venye mnaanza kuelewana. Sasa wasi wote wanafuga ngombe. Ngombe. Lakini cheki, ilizo nakwambia mafala. Hawa watu ni machizi. Nijui mimi nilitry, unanipata? Nikajiambia ati nilikuwa diligent deadly. Hizo siku za kwanza kama mbili hivi. Kuendaenda hivi kitu bana iwezekani bana. Bro, siku mbili tu uka give up. Bana hii kitu bana nikaanza kuifungia iende huko hivi. Paka nilipata imekufa downstairs kwa fulani. Ukiona hata hizo. Msani anaweza kwa nini paka kose kuambia vya kwa gamdark. What? Wewe kosa mwambia paka ni bond hapo ground floor na gari. You need to ni conspiracy. Monty, you murdered an animal. Aliua paka huyu. Yani unashindwa kulisha. Baadaye sijai kuona hata supuki ba hiyo paka food. Unaipeanga tu food za kienyeji. Omena. Paka ilikuwa imetoka manyoya inakufa. Ilikuwa inaangamia ile. Ujamane kwa ugali na chai. Usiye ongelea paka. Mwenye kufa. Respect the dead cat. Ni mwana hata sikupata mwili nzito. Tega lakini. What you a cat dad? Nivelia. Ni. What alikuwa cat? Hapana ni. Sikupata mwili. Vitu zingine pia ni environment pia. Naona kama penye nikienda ushago ndo niko naona penye watu wanalea animals, unanipata? Sasa kama huko kwa ngo yangu dogi zake hata alikuwa anazifungia ati ndo ziko aggressive, yes,
basi za anasema kuzivutisha sigara ati anazipikia omena na anaeka pilipili omena mingi vizuri, ana mix na ugali, ana mix na kakada kingine hapo, alafu anazimbaki ana sijui inaitwa nini, kuna kwa na kitu fulani wasiweka kwa mapua, alafu ana sneeze hapo, ana pea umbo ati ndio ikuwe kali. Sasa wewe unadhani umbo manzi ni umbo kali, kumbe inabweka juu ya pilipili usiku mzima, inabweka na bweka na bweka, una kimbia kumbe umbo imechizi, umbo imechizi, mdomo ni moto, umbo nyamazi. Nika sasa unaona kaa na watu nimecheki pia, nikatrai penye naweza bwana, niko na hizo kana but yako liko paka yako si umbo, watu weka kuna sio weka pets yeah. Lakini ni PR kama yule jamaa fulani pale mali ulikuwa unaishi kitambo pale TRM, fulani pale TRM ndio alikuwa zina umbo tatu, ah ziko tatu, ni umbo kama saba alafu ni bed sita, kuna nuka vibaya, kuna nuka tu umbo zina kadi ni ama umba space kwa okay. Hey, nyumba ni chafu. Azi najua unapenda pets but sasa usikue na pet place penye pia hiyo pet haitafurahia. Kwanza tu number 1 kwa kuna bed sita sahau usi hata one bedroom si yakuwa na pet bwana. Sifikirie pet. Mimi ni jaribu. Unatesa hiyo kitu, unatesa hiyo mnyama. Ni kweli. Unaitesa tu ya buru unafika unaipenda. Umbo inaboka kwa balcony 10 nafaa kuenda mahali penye kuna icheze cheze. Kwanza mimi wanaume kwanza wanakuwa. Alafu na unaiona muziki bongo wanataka anga attention ya madem na wana force na wanyama. Ndio ile kitu fulani unatembea na kwa mbwa ndio mdema afanye. Oh, Na wewe unapenda tu kuhurumia. Amona uko na dogi ndio akuja kwako, ndio una vibe acheze na mbwa. Hiyo kitu ni wacha nikwambie. Ndio acheze na mbwa aseme okay wa fan kumbe ni mbwa. Mimi nimejaribu kana animal kwa nini kwa hizi nyumba za rental bana. Hapo hiyo kitu iwezekani. Inataka compound. Hiyo kitu ni uchafu bana, uchafu. Pet inataka compound. Bana nilikuwa niko na mchanga kwa bedroom. Ashanga sasa. Siku ngine hadi nikatoka hivi nafungua mlango kwa hapo nyuma mlango. Nashanga sasa. Saizi mtu akikuja kunitembelea ingie bedroom. Jamani. Anashanga msi akona mchao gini. Bana haiwezekani, unajua ni animal inafa ichimbi ati ndio idenki iko juu XG kando ya mti. What? Tafuta tu do. Tafuta do. Hiyo kitu ungeacha tu ikae huko. Orphanage ama KWS unaitesa hapo. Unaitesa hiyo kitu bana. Unaitesa ya bure. Eh. Unaipeleka unaishi ground floor, nyumba iko na baridi. Paka inakufa baridi. Mbwa ina sneeze tu kwa nyumba. Tukutu pia wewe. Hey. Wale usikini shaji. Unashukwadi na homa za mbwa. Ushaji kipaka inako. Hata mbwa inakoa. Mbwa yezi hata buweka inapiga mapua. Inatingika. Kana kufa. Unauwa yo chiwawa jamani. Kufani mbwa inafanyake kwa tugunjia. Kila siku uji na indo miumbwa. Umwe akoya dati ya mgonjwa. Mnatesa hizo vitu muzipeleke orphanage ama wewe tafuta dondo. Najua unapenda pets. Aenda ushago. Tafuta dondo kwanza. Ati ile siku umbo inakula fiti siku umebakisha chakula. Si ndio na ulikula kamande? Jamani umbo na kamande? Ama siku ulienda ulienda sherehe. Nieke tumfupa nieke. Hiyo mfupa. Imagine uko sherehe. Tupe mfupa. Uko club na ulei unasanya mifupa club. Nieke. Wema, hiyo mfupa usitupe. Kwanza kuna wengine walikuwa huko ofisi yetu huko mali tunafanya kazi. Uko ofisi watu wanakula, wewe unangoja kule uchukue mifupa. Watu wanabai hapo etima, hizi wana order mafood huko kwa fast food huko hivi. Zikimbaki mafupa. Aki nieke hizi kaka umbo. Mtu anafika point yenyewe, mtu ana jam juu ulioda baga juu ina mfupa. Sasa ana jam, mbona unakula baga wewe? Siwezi kula tu nyama. Umejipea kazi serious. Njeki mwingine bana. Tu bana kashereka doga pale ivoka ni watu tunajuana si ndio tunafanya kazi pamoja unajifanya ati acha nikupeleke sana kumbe unataka mfupa bana huyo ndama amekuleka masani pale hivyo alafu nampata akiseparate sasa anaeka mamifupa bana umejipia kazi wewe unatupa pesa ya kulisha umbwa jilishe tu basi kuna madam fulani aliambia bwanake ambaye dogi for birthday uchali akasema ai bwana mimi mambo ya umbo spendi akamwambia instead ya nikubaiye doggy for birthday sinikubaiye gari as nani atakataa gari over doggy hakuna no ba akabaiye hapo gari yake clean hapo mtaani hapo akoona gari yake jumpua pia kuna gari yake sasa kuna siku hii gari ya mpoa yake ikapata noma hivi ilikuwa garage sasa gari uchali gari uchali kapelekwa garage. Sasa tena ametulivi mtaani akapigia simu akaambia bro unabidi utoke hivi ofisi. Kuna shughuli hivi imetokea mbio unafaa kwa ofisi. Akaomba mspake gari, mspake akamwambia niko busy. Hiyo gari yenye alibaya mspake for birthday akamwambia manzi mimi niko busy.
Saika ikabidi atafute saa option alternative. Basi si yako busy, okay. Gari ni yake. Ati? Ako busy bwana, gari ni yake. So holi nibaya gari. Sasa hii logbook inaonyesha gari ni ya nani? Yako. Bas, yako. Naitumia. Kuna shida kani wewe uliibai ama si wewe uliibai? Gari ni yangu naitumia. Trevor, mbona kuna roho mbaya? Frank, siwezi kubaya kiatu alafu nikwambie siku za kuiva. Unajua kiatu si gari, Trevor. Ni example tu. Tuko tu realistic bwana. Kiatu si gari, si ndio? Mm. As in for example, unajua uko na best yako fulani yako na gari. Kama tuseme unahitaji kwenda bei zenyewe, unahitaji maybe acha unafokwe na gari, unaweza muomba, una count on him, si ndio? Mm. So una count on him. Mm. The same way huyu madam alikuwa na count on mzee wake designer. As in mimi ni mtu wako, unataka kama ni gari sasa, mimi ni mtu wako. As in hapa si as in atuko busy, unanipata? Atuko busy, kuna emotion attached, unanipata? Mm. So uwezi niambia ati mimi siku yangu mimi man nimesema wewe ni mtu wangu, acha nikuspoil mimi na kuspoil na gari. Mimi kuna siku nyenye sana mimi nataka sasa pia wewe unifanyie utokee ufanye shughuli, wewe ufanye shughuli kwa nini? But si niko busy zetu si same. But si niko busy. Ah bana bana, leta gari bana. Si gari ni yangu na naitumia jamani. Kwani ulinibaia ndo nikupe? Ah bana, leta gari. Ulibai gari ndo nitumie. Naitumia. Ni nini? Mbona mko na shida? Una feel uchali kwa familia yake yote, kila mtu yako na gari. Amebaia aunti yake, cousin yake, kila mtu gari, ndo akuje pia yakubaie. Hmm? Unafikiria huyu Charlie before baia manzi yake gari, amebaia kila mtu kwa familia yake? Mimi sijui. Story siliko yako. Of course hajabaia kila mtu gari kwa familia yake. Ndio maana ame decide kukubaya wewe. Kumaanisha wewe ndio mtu important hapa. Wewe pia wewe nichague bana. Naenda shughuli. But ni sawa. Mimi nakuchagua basi hii niko busy. Cheki. Unaona mali pesa ya kunua gari ilitoka. Mm. Nataka kurudi huko. Wameniita. Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Wewe basi hii niko busy. Mimi sijui kwa utadu. Najua ni uliba hii gari, but sasa sinaitumia. Sio ulibaya nitumie. Naitumia. Kwanza ningekuwa siitumii ungejamu. Oh, nilikubaya gari na uitumii. Sasa inaitumia niko busy, unataka kujam juno libai. Time nilibaianga Monty iPhone yake ya kwanza. Unataka kata? Time nilimbaia, time nilikuwa namwombanga. Nataka kufanyia kitu hivi. Alikuwa ananigeuza. Nataka hii story msalianzisha ndio angare hii party ya kukubaya iPhone. Mimi najua anga watu wako na roho mbaya. Ni kitu nikiona tu hivi. But iPhone yako ya kwanza. Unaona na insist, unaona na insist. But nikule mwanangu. Nataka kuona, nataka nikujibu. Alright guys, let's have it, let's have it, let's have it. Ndani tunatupandani sana. Bombs, bombs, bombs. Bakiti ni ile respect ya mwenyewe bwana. Ile ya, okay, sawa. Kwani mwenyewe ni nani? Mwenyewe. Okay, school buyer Monty iPhone. Sasa ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya Monty. Alafu sasa nini tunaulizana jamani? Ya bwana, huyu jamaa ndo alinibaia. Heshima tajiri. Saini yangu bwana. Bwana bosi. Saini yangu. Bosi ya Dawid. Sasa wewe si bosi, ulishanibaia ni yangu. Mimi ndio bosi. Mimi ndo mwenye gari sasa hii. Awe leta bwana. Serikali najua gari ni yangu. Leta gari bwana. Naweza hata kata tu mbele ya watu nijibaia. Logbook inaanisha ni mimi. Mimi ndio sasa hii mwenye hii gari, najua nani boss. Mimi. Na nimekuambia niko busy, niko busy. Gari hata kana ulinunua niko busy. Nyinyi ndo tumeenda kupanga mtu gift ulimbaia. Ati nikubaya PS au uchezangi. Bana we, ndacheza siku nataka. Bana cheza PS bana, ama nikujie PS yangu bana. PS yako? Ulinibaia ni yangu. Boy, boy ni mjinga. Mimi kama mimi ni boy bana. Hii gari iko kwa jina lako bana. Nakubaia tu gari but yeah. Hiyo kitu ime happens. Hata siku nakupigia nataka unisaidie gari, unakataa. Naenda police station. Ni kama sasa. Nasema umeniibia gari, unaenda Moyale. Napeana GPS waangalie. Ni kama sasa unanibaia TV alafu nakuja kwangu na insist kuona movie. Mimi sitaki kuona movie. Atuone movie na ai bana. Mimi na kuona ball. Unaniambia nini wewe? Bro. Bro, nikaza kubaya t-shirt same na yangu. Sikuna dunga yangu, dunga yako. Hata ujinga Trevor. Trevor anafanya kitu na kandraisi bana. Si rahisi hivyo bana. Hata unajua si rahisi hivyo bana. Mbona sasa ukisema kilibaya TV kuja kwangu tunaona taka. Bro. Ni pay remote mchuo. TV yangu. Si mzani pe remote ni mtu wa maski baba. Mimi as long as acha nikwambie kitu Trevor. As in mimi si cheesy. Ni, kuna watu wengi ningebaya gari huku nje. Ndio wema hapa. Anatembea daily. Naweza mbaya gari but nikakuchoose wewe mbaya gari. Sasa wewe ni cheesy. Mimi ni cheesy kweli. Wewe cheesy ulinichagua mimi, ungechagua mtu mwingine. Kwa maana nakwambia Trevor, mimi ningekuwa logbook pale nimeweka Franklin Odhiambo Ambuli.
check hapo hivyo. Na gari ni yangu. Na wewe unataka nini? Wewe sikitu unataka ni gari. Kwani wewe ni mademo ngapi umesikia huko na gari lakini si zao? Yeye bora anaendesha anajua gari yake. Uliza Mondi alifanyaje dona wako? Usiwaingilia nash hivyo tena wewe. Akuvuka mpaka na ki Seta jamsupa. Alirudishwa na SGR. Ndio. Nini zinapitanga na manga? Bana ni jenge dinga. Wewe kama unijengi tuna na kukata off hapo pia mimi. Eh hey, bwana. Wewe uone the level of my generosity. Ukishani cut off natoka naoga rule mbaya naenda huko. Unajua sasa hivi wewe? Unajua sasa hivi wewe? Unatumia facts as in designer. Of course ni wewe nimebaia gari. Uko busy gari nilikubaia wewe ndio utumie. Si ati nilikubaia nilijibaia mimi si ndio? Una hiyo side ya fact. Sasa hizi tukienda kwa polisi gari ni ya nani, si ndio? But unasahau mimi time ya mimi kukubaia gari, mimi si kukubaia tena facts. Mimi nilikubaia za Morio. Makosa ni ya nani? Morio wangu. Sasa ndo maana nakwambia mimi pale hivyo jina ni yangu. Ukisha jaribu tu toto fulani nakwambia tikuje unichukue hapa tawa tisiji uko busy. Bro tuna change. Tumemalizana bro na cut off mapema bana. Hii ni kurudisha tu mkono na kupea grace uni pay. Itafuta kwa Mungu bro. Ah, ndio maana nachukua gari yangu. Ndio maana kwanza hata uko na gari. Kama hiyo ndio akili yako. Lakini sasa hisi niko nayo. Sasa si ni yangu nachukua. Unachukua nini niko busy? Yaani tumia akili yako kupata gari yako sasa. Tafute gari yako. Na mna roho mbaya. Si roho mbaya hiyo. Ona vile mmejam. Kile kidogo. Nani aliwaara sivi? Si hata kitwambia hivyo tutachukujam. Mama jamii. Hapana bana. Wewe unaikanga kiburi kila mahali. Sasa si kila mahali tora. Sasa ingine brain kidogo tu. Umeanza lenza kutopizo pia yeye. Hata ujinga bana. Mpuzi. Kuna kitu Trevor atuambia bana. Kile kidogo tu unatema hapa na kwani. Kesho saa moja nikifika hapo kwa geti yangu, gari iko hapo nje. Nosiwe niongelesha. Eh, but unakuwa ga dictator. Hata kujifanya tuko side moja, hata unajua huwezi kubali upuzi. Sha. Ayon fist. Usikwe mjinga, usikwe mjinga. But kuna mtu ashai kubaya viatu na ujaiva. Ewe nini sasa? Ah. Yani shebe kiatu. Mbona vaangizo viatu? Azintoshi. But the fact that I appreciate. Yeah, answer yako itaki useme kitu kingine. Ni valid, si ndio? Unapata as in facts ndani 1 2 3. But alikuuliza size ya viatu before buy. Okay. Alafu nashangaa kwani wewe ni mjinga. Okay. As in see hivyo. As in sasa nimeshakwambia size yangu, don't let ndogo. Okay. Sawa. Ah, maybe wewe ndo kujua size yako. Maybe mimi ndo mjinga. Na supe mtu inamtosha. Wezi pia na gift? Yo gift. Kwanza, yo gift, sitakagi mtu aguzi na kwe mekwa tu mahali. As in yo kuappreciate, yani, mtu meni give. Wajua hii watu si watu wengi magiva. Kile mtu atakanga pewe. As in for real, saini kwa serious, yon do reason na kwa gani meyeka. But sasa juwe ulipewa supe ane? Sasa, maybe ni bayane. Nakula, as in ina appreciate the give. Sasa tuseme for example uli buy a jacket. Eh. Alafu hii jacket mpate ni big, upate ni mpya Trevor utajam. Are you deadly? Una jacket nilikubaia mimi. Si ni kubwa. That mna mchezo bwana hata. I that bad. Upate ni mpya tu Trevor. Check uli ni buy a jacket. Hadi nika appreciate. Hadi mimi nikapiga even kona hii jacket yenyewe. Ine za tu Trevor fit. Nikajenga Trevor. Mbona una jam? As in mbona tu kunipea? Unapea Dan unajia ntosha. Nilikuwa nataka kugift Dan. Lakini si unaona tu ila ntosha. Sasa si hii time sijajua nataka tu but intention bado huko kwa kichwa. Sasa like Dan ndo kwa kichwa. Niweza unipendangi tu. Hakuna size yako. Motherfucker. Takunishika. Lakini gift bana si kitu yako. Unaiweka man. Hata kama itakuwa kwa ex wako. Eh? Ah. Sasa itani macha kwa gift. Unaiweka pia. Ni nenda wapi? Kona lala. Nini mbaya? Unaiweka tu as in uwezi jua. Mtaneza gift kwa ex wake. Si ndio? Mbona usigiftie na ex wako? Ex wako simulikuwa mna date naye na maisha anakujua vizuri. Mimi nafikika uko single iko fit. Kama uko na mpoa hiyo ni disrespect. Disrespect kwa nani? Si kwa mpoa wako. Kwa nini?
Wewe mbona unanigift? Hey, mse. Kwani before kuje kwa hii relationship ulikuwa na nani? Kulikuwa na mwingine. Na si anakujua? Na anajua ni birthday ya Trevor. Trevor anapendanga nini? Akamletea kaa gift. Hiyo ni kitu mbaya. Wewe si unamwangalia tu gifting sai. Sasa hii unakaza macho. Nini? Ah, wewe unamwangalia gifting sai. Watu wengi hawajui kuhusu nini? Trevor. Kuhusu. O sai sai ikisha kwa ni ex inacho kwa watu. Sasa usiendelee kuongea hata sasa sijajibu shauli za nyingine. Wewe unaweza jump waka gift wa next wake? Kwa nini? Mbona anaku gift? Bado anaku like. Niki mzee. So watu wote wameku gift wanaku like. Kwa hii situation kama bado ex wako ana kwa akili yake bado anakusoma unaweza gift mtu like. Eh. Hey. Wewe ni psychopath. Nini manza matusi? Tulieni tukunge. Sasa ndio upate nini toka kwake? Na mgift juu ana i like. Wewe ni Trevor unaebu shika hivi masikio alafu useme hiyo kitu umesema. Zote mbili. Nataka uchune na nguvu chuna. Chuna. Sema sasa rudia. Chuna. Na mgift juu ana i like. Ulijuaje ana i like? Si labda na muonanga, labda ni colleague. As in the, more, the fact that unajua na like, uko interested, of course. The moment, like. The moment uko na thought ya kugift mtu, kuna intention. Yeah. Bro, hey, kuna watu tulizali watu roo safi. Ama point ya kugift ni, point ya kugift ni kuonyesha intention. As in unaika, like, maybe unataka kwe closer to you, unataka open up. Akunanga relationship ina kuanga tuweti. Nandumani mawambia ude mananyima na gari akuende, uko yu gari irudishu. Juu mimi tu... Mimi kiku gift as in attack conscious intention venye hey manzee nimecheck yani as in unpata hey. Ina come from hero nilikuwa nayo pia wewe nataka uende sija ku gift from my pocket nime ku gift from my heart cheki wewe unaenda eh hey, leta gari bana kuna watu tulizaliwa tu na roho safi hakuna Trevor roho safi iko unaona hata the moment na ku gift same for example na kupea hii simu na kukuambia hii simu ni yako next time wewe utakuwa na simu nyingine uta mind kupea mtu juu nilisha hiyo heart flow ya yangu ya kukua able kukusaidia pia unataka unasaidie mtu mwingine hata kama si hiyo ti oh labda unataka ti maybe sex ama nini azini hiyo tu unataka ku spread tu mzee ame tu explain hapa na mzee sawa basi ni macho tatu basi to Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Tuimbe, tuseme. Mungu akiwa upande wetu. Ni nani aliye juu yetu? Tuimbe, tuseme. Mungu akiwa upande wetu. Hizi Apple singers wakipata hii. Ni nani? Yai, imeenda bana, imeenda. Wanakoga wabaya lakini wanakoga menifurahisha. Zalbon. Zablon. Zablon. Watu huitwa Zablon ndo Zabu. Zab. Ai. Zablon mwako na do. Sasa unajua, mtu akisha kuambia jina yake ni Zab. Ujua hata nini uko mbele. Zabweida. Zabadua. Zabadaba. Zaburi. Zabadabadu. Adinake Zaburi. Nike kuna msaitwa Zaburi na mslap. Ana Zaburi ya nani na kula. Afu na mwambia nipenda mama mako. Amini kuna bishti yangu. Nika pene ni mslap. Wazazi mwingine wanafanya makofi bana. Kuna bishti yangu anaitwa DJ Sams. Sams ile Sams. Ile Zaburi tu la Kiswahili bwana. But here na English. Angekuwa anaitwa DJ Zaburi. DJ Zaburi. DJ Zaburi on the decks. Chuna, chuna. Zaburi unanimaliza. Aki Zaburi. Aki Zabu. Zaburi. DJ Zaburi. Tunachuna kama kiburi. Okay, tunachuna vizuri. Yaani mzazi amekupa jina nyata uwezi kuwa DJ nayo. Eh, si unipata through pass jamani. Eh, but zile vitu mbaya ndio zipo jina poa poa. Ushaiona gari noma, tuseme kama Bentley. Ushaisikia nickname ya Bentley? Hata mtu akiita be ama Benti. Benta. Ni Bentley. Asi huko tuna gari zingine fani fani ndo nasikia ha, she's thirsty. Kuna unaipea jina hapa ati oh huyu ni Bugatti na ni Probox fulani tu hapo umeka kijiko nyuma. Bugatti ilikuwa ngaba bike yangu. Nilicheki mse fulani ameinua. Unajeki zini magari fulani zinakuaga hapa. Hapa also ups hapa hivi. Gari za kuenda hizo za Kariobangi. Gari tu saizi ameinua. Hizo ndogo ndogo. Zile za rounda. Hizo gari za rounda. Yazidi. Akutuna dinga fulani ameinua hivi. Tanye imeka hapa hivi. Ameka mavitu fulani zinakaza. Ndege huku hivi za black. Alafo anaitwa submarine.
Uko na kagari kadogo alafu la ka nickname submarine. Unasikia pia mabeste zake mafala. Ati jet. Mabeste zake mafala mem nickname ati pilot. Pilot, captain. Pilot ile. Captain, captain. Submarine. Una cheese wewe bana. Eh, lakini za zingine unaweza una vitu zingine ushtuke. Ushacheki zile. Zile nduthi zeni zimefanywa kama mat. As in sasa ni kama mziki ni kubwa kushinda nduthi. Bro, nilicheki nduthi msa anaendesha. Mguu yake inabidi yake design flani hivi juu ya speaker. Kuna jamaa flani yani, sasa. Speaker inafanyoka hivi vizuri. Kuna jamaa flani soko Mirema na kwa ngamso nduthi. Nduthi yake inakaa nikaa kwa giga kwa event. Nikaa tuko carnival. Moso ndo ameka lights pale. Bro, east side ya right na east side ya left lights car 12. Azi unasuka nini mba? Ameka pia nyuma speaker. Ufa tu flani ametoa kejani. Kushwa kejani ana furaha. Ndio ameka ufa kwa nduthi. Unacheki zile carpet flani za balcony. Zile za nyasi. Kama nyasi, amepanga tu kwa ngi. Ni mbaya. Nilicheki, kuna kuna hoteli flani hapa hivyo, hapo Mirema. Bezi ya pok. Usoe kuja Mirema tena. Ndaacha. Sasa hiyo bezi ya pok. Manze tumeenda kupeleka hapo hivyo na director. Director kwanza unakuaga matako sana. Ulitupeleka kukula pok ingine, upuza wa sawa mechoma tu pok, tunda ni ya gaso, imekauka wanatupilete hapo. Hizo nzile nguru haziko zanachiza kwa matope. Nguru ina afya. Sasa tumepeleka hapa hivyo na producer atitukule. Kuingia hivi ndani manzi kuangalia tu kwanza juu. Ushacheki hizi gari za 44 zinakuwa zimeko manyasi. Ameka nyasi kutoka azin kila mahali ni ku green tu bana. Nika unakula kama mtoyoyo. Alafu hapa hivi zile mama wazi wangu ka hivi. Mama huwa mingi hivi. Kwani tunaingia wapi bana? Kwa harusi. Tunaingia wapi bana? Kule. Sasa zingine unatatisha bizi. Sasa zingine labda unaomba lakini unajua unaombea nini? Wewe labda tu unahitaji mat. Unaweza kuomba kama Mungu upatie gari. Ama appreciate tu level lenye huko. Usilazimishe kwa kitu nyesi hiyo kitu bana. Wala. Juu mbona uweke taa za gari kwa nduthi? Ni kama mbona already ni taa za gari? Yazi nini mbaya? Ni wale watu ati unaona tu vizuri taa ya hii gari rim imeandikwa Benz. Umeka kwa Toyota. Nini mbaya? Alafu unaleta speaker ya nyumba kwa pikipiki. Ya nyumba. Baki inaitwa home theater. Baka jina kuna home. Unasikia malaya analia squeeze na subua. Sijui mbona inaharibika. As in bro, hii kitu si hapa. Si kupitishwa kwa upepo na kuchapwa kwa mashimo. Ni ya nyumba. Singine sielewangi. Yaani wale watu wakubalingi mali wanafanya kazi. Amekataa tu bwana. Wewe tunajua watu tunafanya nawe kazi, tunajua kazi yako, wewe ni office messenger. Azi mimi na kuanga pale, mimi ndo niko head of sales. Na kuanga head of sales hapo hapo hivyo. Ukitaka mambo ya but ni fit kujikubali ni fit sana. Mshaiko na wala senyo wajuangi. Ujuangi, hakuna mse ujua wanakaanga wapi, wanaishi wapi. Na, kama mse hako tu. Kama nani? Wewe. Umbua. So, kwani ni wewe, mbume mtusi. Zaa tujuangi bezi yake. Na ukuliza tu, hii ni mara ya pili na ukuliza this year. Sijui. Mwantu ujui kwangu? Najua. Trevor, naonaga tu kitoka kwa gate. Tunajia gate, kitu Trevor anafanya. Mimi najua kweli. Hata ukiambiwa nitupeleke kwa ndugu yako. Twende. Ndani ya gate najua kweli Trevor anafanya nini. Anaweza toka na vitu mingi kwa gate ama ingine na mingi, lakini kitu mimi sijui. Trevor anaweza kwa nuzaga kwa cocaine wewe na kuogopa sana yeye. Trevor. Ya haya huyu. Trevor ni MCA kila mahali ba. Trevor. Inaitwanga white si cocaine. Tunaona. Sasa so, kuja tena kuropa kwa mbele ya watu hivyo. Kula inishwa. Cocaine. Naambia serikali. Tuambia nini? Unahitaje cocaine? Na baadhi ya serikali nao wacha nitu na shisha. Shisha nao wache tu. Furaha tu furaha moja jamani. Jamani. Mafuta tujakata. Nini tu? Azizi tunakubalingi tu. Teacher on duty akiingia tunainama. Tunakubali. Teacher on duty akiingia tunakubali. I justice for shisha jamani. Just shish. Hey, release shisha, release ba. I want shisha free. Shisha for freedom. Freedom for shisha. Uprint matisho bana za kuchapa. Atuko movement free ujinga tu hapo. Shisha. Ushaenda hizo ma demonstration. Mzijai. Oda ntuna kausha yaenda. Kuna ngini. Cheki. Ngojeni. Sikieni. Wana cheki. Sikieni venye nijipata kwa hiyo sugar. Done.
Dan. Usiniulize swali yenye jibu swali. Dan. Nadhani jamani mngoja. Sikia. Sawa. Kulikuja, kulikuwa na organization. Kulikuja. Huu ni muongo. Unaanza story kama mama. Anaone mama analia tuko wapi? Ati niko huko Kitengela. Sema niko huko. Sema huko Kitengela. Kitengela. Kulikuja. Sasa kulikuja organization flani huko huko Bangu. NGO. Wakaprintia watu matisho zimeandikwa. It's normal to be different. It's normal to be different. Mm. So initiative yao mimi nilikuwa to clean mtaro za mtaani. Mimi nikaona hii ni idea fit. Chance hii. Na kupiga kama mambo ya ku clean. Come and see. Mimi ni count in. As in mimi naishi ghetto, mimi nataka ghetto ikuwe safi. Okay. Nikaingia hapo nikapiga gloves zangu gumboot clean. Kaingia. It's normal to be different. Mimi najua bado sijarada. Kumbe time yote ni shughuli ya ushoga. Eh. Huh? Ulifanya shughuli za ushoga Dan. As in ina push na sikuwa najua na push. Eh hey, Dan bana. Dan na push ushoga. Sasa ulijuaje ni hivyo? Asikuna siku fulani uliokota uliinama kuokota mtaro alafu mtu akakuza mtaro yako. Hapo. Mtaro yangu iko sawa. Eh, ukukuzwa. Unajua hii ni initiative. Unajua Dan amesema kuna wale walikuwa na initiative. Dan, open up. This is a safe space. Hata ni Google initiative, Dan. Initiative, bro. Dan, this is a safe space. Okay, ulijuaje? Mimi niambie huyu jamaa kitafuta. Sasa siku fulani nimechelewa na bro yangu Mbigi. Eriko nime. Tuletulia namuuliza, "Eh, ile organization yenu ile fulani ile day akaniambia, "Ai, yote milienda kubanga hizo shughuli yao ilikuwa ya kupush push. Sasa unajua wewe unajua tu Eric kwa vile anakuanga tu. Azini yeye ikoke sick to big ni zile za ah. Huko unajua ah shughuli yao ilikuwa akukwambia. Ah hiyo siku hiyo shughuli ya usafi mimi sikuwa najua. Sasa si hiyo. America alikuwa anataka kuingiza hiyo shughuli. Siku Eric ataenda kuingiza hiyo shughuli. Initiative unajua meaning yake ni the ability to assess and initiate things independently. Karibu iende. Azini na manisha yani ya umeamua cheki hii agenda yenu tuna push but na forgive so lakini ushaenda demo demonstration ushaenda azi oh hata msiai sijaitokea so zilikuwa mali tulikuwa na stay mademo za hiyo initiative. Hapana. Oh. Walikuwa tu wanatembea zile za usafi. Ile tu ni mbogi tunaenda kumi. Kitu nimeenda yenye iko na watu wengi hivyo za road ni marodi show tu. Nili dancing nikapoa tisho. Hapo hivyo MC ametuchocha kiuno umetaki na mshipi pale na chapa kuchapa. Poa t-shirt pale. Kazini yangu alipanga umbrella. Mm. Dance hapo kazini yangu pia alikuwa hapo tumeweka tumejenga jina familia. Nini unacheka cheka upozi tuko na talent. Bro, nilipoa tisho. Kajenga tisho yako, lakini usibili feel fit. Yes, ndio bro. Kwaase wote mimi nimedance. Naenda kapewa tisho. Eh. Lakini mimi pia nisha dance nyingine hapo but ilikuwa crusade. Ya kanisa? Nilikuwa pia watu wanadance. Sasa ni ile. Ah, hiyo ni ile yenye unadance pale kwa msitu, ngoma tinapita. Hapana. Wakakunotice? Si hiyo. Kuna base zenye hata sasa ikifika majoni joni hivi wana set up au watu wa crusade tuoneka madoba doba hapo. Watu wanakuja hapo kudansa hapo hivyo ka dansa hapo yangu yote ukapoa mimi sikushinda kitu. Mimi ninge tu kwa vibe as nikapata vibe ikon nikasema as ni join to vibe you danced for free mzee wangu ashain surprise kuna msalishino kuna msal kwa deadly tukiongo wadogo tukishingia huruma budangu sijui alienaga sherehe wapi akatoka huko amesikia poa. Si unajua kija zetu zilikuwa matu karibu na grau. So kaka kuna gig grau. Azimu natoka tu kwa gate kwa hiyo gig. Ebudangu wakaenda kulikuwa kumenyesha na yosiku Pastor Pius Muri alikuwa mekuja hapo Uruma Grounds. Iwa kakadu babudangu wakaenda kijani ya kachencha kapiga shot. Budangu walipiga dance. Zizo za Pius Muri? Alipiga dance hapo karibu hapo moja mbili tatu hivi. Madangu alikuwa na mshokisha yake budangu aliazi ya.
wapo. Wewe iko kwa mimi. Mimi. Ah, wewe unaona budaka kidance? Mimi sijawahi. Ujai? Eh, ajuangi kudance. Hiyo niko sure. Au wangu lakini anakuanga vibe. Akiwa sober anakuaga serious. Budangu kuna mwaka mpya fulani aliamua sasa hii. Eh, umeita mwaka mpya. Si kitambo. Akamwambia sasa we want to celebrate it together as a family. Sasa tuko unajua ni pale geto so space si mingi vile unanipata but tumemanage kutoa meza. Kwa wapi meza? Je, kitanda ama nje? Vibe tuna hapa tuko kiti. Ai, sasa tumesimama. Bro, kwani si vibe tuko? Tumana si vibe. Sasa hapo tunakula vibe. Eh. Mamangu manze vibe ikamshika. Mamangu vibe ikamshika. Alafu tuleka zile unajua unakumbuka zile vitu fulani walikuwa wanafanyaga kwa TV ati siku ya crossover wameka event kwa TV. Oh eh, so kama hadi wataka kwa TV. 1 2 mimi nilikuwa na uchingile akina DJ Mo crossover. Eh, asasi pia tuko tunatuko tumeka hiyo kitu sasa tuna vibe kwa hiyo vibe ya mimi nilikuwa naenda ya groove. Ulienda sasa mimi si tunapiga hapo vibe hivi. Eh, mamangu zake zikam nice bana. Aka kujia babangu hivi na nyuma hivi. Eh, babangu akalenga mwana. Nasikia kuambia babangu, mzee fanya mwana. Kula taku, acha ufala, kula taku. Fathis, umetenda wema. Tenda wema pewa taku. Ai, mtu wako hapa koon, bana. Sindiyo? Kwa mwene kusafi. Mtu wako, labda fagia kwako. Eh, bana. Lakini mamangu akomenifesha sana. Akonisha yani venye, happiness yani ni free tu, bana. Unajifurahisha, bana. Ilinifurahisha sana. Ah, mzali aliangusha. Kuangusha na aliangusha. Na nasikia gani mwambie basi anashindwa aje sasa. Mm. Hadi leo nasikia gani mwambie. But una feel mzee wako alikuonyesha love ukiwa mdogo? Eh, mzee wangu alionyesha love. Eju kuna jamaa fulani amecomplain hapo boy fulani wa kampo. Love ni nini kwanza? Kuonyesha love inatokanga tu kwa vitu ndogo ndogo. Watu ku show up time unawahitaji. From the small things. Eh, kwanza tu hizi gifting venye tu mse anakuongelesha time umefanya makosa. Mimi sikumbuki the last time nilifanya birthday. Shefanya birthday. Sijai. For real. But birthday yangu yenye nishai yenye budanga shai participate akafanya kitu maana aliniambia kuja nikupeleke penye. Wazee wanatulia tukatulia. Najua hiyo idea. Kunywa soda tukatulia tukaya. Sasa sio kunywa soda huko on. So hiyo ni bike sawa nishaifanyia once but. Ukiwa mdogo lakini ukiwa mkubwa tumekufanyia. Ai, nimefanyiwa bwana mpenzi wangu pale akwaga ameangusha. Kuna swali jamaa alitaka kimbili. Mama tulana na kwaga master pale kwa control, akiingia pale midfield. Eh. Dando hujaifanyia birthday pia eh? Zi. Kuna siku budangu alinipia mbao kwa dirisha ya gari. Muona kwa dirisha ya gari. As in, nilimkumbusha. Kesho ni birthday yangu. Shika hii bwana, shika. Eh, conductor bwana jamani. Derebu kidogo. Eh, shika hapo bwana. Shika. Ulikuambia kusule boy wako mwenye wazazi wa kutokea graduation. Eh, so boy alikuwa huko Limpopo huko hivyo amesoma. Siku yake ya graduation hapo. Kila mtu mzazi wake ametokea, wazazi wake wa kutokea. Umse akachukua simu akarecord video manzi. Ni utakulia dan. As in, mimi namget. Unamget nini? Eh, manzi akalia, manzi hapo akasema, "Eh, manzi leo ni siku ya graduation, manzi na nilikuwa na expect mzazi atokee, mzazi hajatokea. Hii ni day big kwangu." Kwani lazima mzazi atokee? Eh, unauliza nini? Siku ya graduation. Kwani mtu mkubwa bwana, umemea ndevu uko na fudhi unalialia mzazi. Bwana pia mzazi ni mtu mkubwa, uko na mtoto unasahau, kuna mtoto uende. Niko busy bwana, shughulikia watoto wengine. Kwani wewe ndio mtoto pekee yako? Yende ugonjwa ya kuzaa tu juu umebao. Nikwambia mbao. Bwana nyinyi wasawabigi bwana. Bwana mtoto bwana. Kama mzazi hajakuja graduation ya mtu wa kindergarten ni sawa. Shida jamani, hiyo amechukua hiyo concept ya ku raise up generation ya watu wako toxic, awa show love, wanaishi kama mawe. MC toxic. Sasa juu eti wewe uko experience love, sasa eti watu wako karibu na wasi. Bro, hakuna cha ku experience love. Wewe ni msem bigi, man up kwa mtu mkubwa. Hakuna cha man up. Nafilio. Chukua paenda pale, chukua degree, piga hapo moonwalk, toka watu wasele tuwe tulewe. Kuna. Nini unataka kulialia mzazi, utaliadi lini? Utakuwa deep. Akuje graduation ukiwa kindergarten na kuvisit high school. Tena baada ya kuje graduation ukiwa campus. Umejifungia kwako na ndio umbo. Hawa tu jifanya hapa strong wanakuanga kwa. Si story na kwa strong. Story na acha kulia upuzi, wewe ni mtu mkubwa. Sasa ndio hiyo, as in una advocate for at una assume kitu si makosa. Eh. Hiyo ndio shida. Ni makosa mzazi kutoka kuja graduation? What the fuck? Ni makosa. Makosa? Eh. Mnajua makosa ni nini? Ah.
Makosa as in mistake. Mtu wezi kwa busy. Makosa nini? Kwani graduation mtu anajuanga hiyo siku? Alafu si kulikuwa na time ya kuprepare, nilikuambia next week date 18 kutakuwa na graduation. Inasema goma pema sana. Actually inakonga tu. Na kwani huyo mdosi aniteo meeting akwa juu na graduate? Yeye ndo lecturer wako? Niko sure Trevor ukiweza omba ruhusa useme next week on Tuesday yes kumna ka meeting manze mtu wangu ana graduate. Naomba tu hiyo day nitoke from toi wangu. Waweze kunyima. Na kali kwa interview. Waweze omba ruhusa interview na wengine watakuja. Juu interview kwangu mtu mmoja. Mmeinvitewa kwa 15 alafu wewe mmoja unakuja excuse. Wewe nani? Trevor. Na get your concept yako Trevor. Kuna hii said flani ya weka mzazi. Wesi kama makomredu wengi sana niko sure wako mayuni makampo hapo hivyo wanafanya vitu zenye mzazi aliinsist kwa sababu yeye ndo anatoa fees. Mfano nawezi bishana na hiyo. Mimi ndo nakulipia. Azin hii agenda imeko kipush yote nimalize chuo nikimaliza sasa siko yenye nimemaliza ndo sikutai kutokea. Bana chuo maliza kitambo graduation inakwanga tu ya mapicha. Hii degree ni yako, si ukujie basi. Wewe leta tu home. Lazima nikujie ameka kwa nduthi. Nyi watu wakubwa mna mandevu huku mnalia ati mzazi hajakuja graduation. Kitu mtu ana kitu mimi najua ni serious. Kitu serious ni labda mzazi akosa kuja ukiwa high school visiting. Bado hiyo time wewe ni teenager. Sasa wewe ni mtu mkubwa bana. Unaweza peana mimba alafu ndakulia ati mzazi anyanyofo. Sijapeana basi kuja bado. Sikuji. Sasa ungekuwa mtoto. So, mimi bado ni mtoto wako. Wewe bwana ni unyanyaye. Sikia ufala. Sikia ugaya. Mama yako akuita baba kwa kampu. Hiyo si mimi ni baba yake. Eh, wewe bado ni mtoto, mtoto wake. Baba ni baba bwana. Kwani hiyo ukijui Kiswahili? Tupigie mama yako saa hii. Kwa nini? Kwa simu. Si wewe kuna venye budako alikuraise. Uko sure venye budako alikuraise hivyo na toughness ndio unataka kuraise Troy. Eh, umeanza deep ah. Sasa kale afya yake kwa better. Sasa kitu yenyewe jamaa anasema unaona venye Ambole alikuwa anakuambia bwana wewe man up sijui nini. Ndio jamaa anasema pia mtoto wako pia unafaa ufanye the same way buda wako alifanya. Sijasema ufanye the same way. Msiashafika campus na manisha ashalelewa. Wewe ni mtu mkubwa already. Si hata sasa unamtesa. Asha grow up, wewe ni mtu mkubwa una graduate lini Friday unajua wazi mene, utantumia mapicha. Unajua kama congratulations. Hebu imagine mzazi wako angekuwa pila yako from day one ulianza kupenda vitu unapenda. From day one mzazi wako akwa hapo siku zote zenye unaenda kama hizo audition ulikuwa unaenda budako akwa hapo. Siku unaenda kujaribu nini budako akwa hapo. Azini unajua number one fan wako ni budako. Mhm. Ungekuwa mtu same. Sikuelewi. To same in terms of mtu same na difference in terms of character in terms of position yenyu uko sahi kama unachekinga kama venye tunaonaanga eh hey, LeBron mtu yake anacheza baki jua di same mtu yake unamjua ni mnoma baki jubuda yake yako hiyo position ya kumsupport sasa kukuja graduation kusupport si ndio ushamaliza shule unasema nini huyu support ni ite mko shule time uko shule kupiga mzazi anafaa support ushamaliza shule msee pigwa picha uende home tulewe ni nini mnataka kulia lia upuzi. Mtu mkubwa tuko 25 wewe na hizi ndevu zako na dread pia tunalia mzazi hajakuja graduation. Hadi una record. Hakuna bana. Sasa angekosa kuja siku zote unatoka nasari unapanda lower class ungesema nini? So wewe uli hukumaliza chuo. Mataka hukumaliza shule babako. Pole. Wewe ndio ulikuwa unanilipia school. Ndio maana uelewi ku graduate. Wewe unaelewa? Eh. Nilia graduate kindergarten. Mama wangu alikaa. Computer packages ni chapa. Una cheki hii ndio reason wase wengi awanaga good relationships na wazai wao. But kitu ina prove pia ni kitu inaweza fanya wase wakuwa na good relationship na wazai wao. Niju kuna wase walifanywa hivyo na wanakuwa in good terms na wazai wao. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Eh, so hatuwezi assume ati of course wewe ni mtu mbigi. Wewe sasa hivi ni mtu mbigi. Ata ufike sijui ukishafika 18 wewe ni mtu mbigi but bado wewe ni mtoto wake ati kwa nini ama nini wewe ni mtoto wake hakuna siku itakuwa vice versa na hakuna siku yenye sasa ati hiyo bond mtabuild na kila mtu kuishi maisha yake lazima akuonyeshe mko kimoja sasa yo. Pia wewe inamaanisha pia wewe ukigrow of course generation utatoa next after wewe ndio sasa I'll give a fuck kuhusu vitu kama hizo ama una feel si important. Ndiyo, si important. Ndio maana wewe kama mtu mkubwa unafaa understand bwana siku kama. You see zile times zile ulikuwa mtoi. Sasa hivi umegrow. Yes bado ni mtoto wangu but sasa hivi umegrow. See zile times zenye ulikuwa uelewi shit. Unajua mtoto ailewi mbona mzazi hajakam ni visiting watoto wengine wamevisitiwa.
Tota ta understand mbono uja kama. Unajua umse. Sa iwe ni mse mbigi, unafaa understand nisipo kama. Elewa watu wakubwa kwa caught up. Na watu wakubwa utafuta 1, 2, 3, kuna siku zenye mse kwa caught up. Na pia watu wakubwa wana plan, wanajua, iyo day, kama atakuwa ama atakuwa. Iezi kuwa, mtu hii anexpect. Juu kama anexpect, of course, inamanisha, anikuambia. Azini inamanisha, anexpect from side yako. Uwezi kuatua ati weni mjinga, tuko blind ati, ay, hakuna, weni mtu mkubwa elewa. Hakuna kitu kaa hiyo. Mtu hii anakuexpect, alikutumia. Wewe ulikuwa na time ya kuplan. Kama mtu mkubwa muunasema, ujue ka utakuwa, mutakuwa. Umambie, ndakuwa, ama check, ndakuji yo day flani. Uo communicate ati weni mtu mkubwa, understand. Hakuna kitu kaa hiyo. So hapa shida ni communication ama kutokamu. Kila kitu. Zote. So tumeanza kuongeza mashida. Shida ni zote. Juu kwa hii shida huyu jamaa alikuwa analia mzazi yako kama. Eh. Mbona huja kama? Si hata alikuwa analia mzazi yako communicator kama. Na pia akilia hajasema but aliniambia alikuwa na kitu kama hii. Unanipata? Either way angelia tu. Point yake ilikuwa mzazi yako kama. So hata kama angeambiwa kama bado angelia. Hapa point ni huyu mzazi ku neglect mtoto. Oh, ameneglectiwa? Hey. Na amefunzwa, amelipiwa school fees. Unajua ku neglectiwa ni nini? Kuna watu wanaacho bila school fees na wazazi. Huyu jamaa amelipiwa shule mnasema ameneglectiwa. Yani Trevor na kwa tuna rombaya, ngumu. Rombaya, bro. School fees ya campus si kidogo, bro. Huyu jamaa utapata alikuwa anafanya course ya 6 years. Mzazi amelipa alafu unasema neglection. Na mtoto amesoma. Mzazi amejinyima. Na mtoto kusoma si kujinyima. Kusoma na watu wanaiba mtihani. Si ungeachana naye basi aunge Mika mzazi sijui. Juu kama ujali usimlipie. Mika najali ni responsibility yangu kama mzazi mtoto wangu asome. Basi kama unajali. Ndio maana nilikuwa hata nimalize. Ndio maana nilikuwa namshughulikia akisoma. Si ashasoma. Then mimi nimemaliza. Unamjali ama umjali? Namjali. Umetokea moja tokea. Sijatokea. Unamjali. Namjali ndio maana alisoma. Kuhusu emotions zake usikie anasema. Sikuti yote. Unauliza unataka niseme. Unajua emotional investment pia ni part of investment. But ukishaongelea side ya finance peke yake atumemaliza kila kitu. Aime sense. The moment basi hiyo ndo responsibility yangu. The moment sense. Unajua asiposoma na kama amesoma shida iko wapi? Ilikuwa responsibility nani kumzaa? Kidogo tu. Ujajibu yangu. Mtoto mwenye hajasomeshwa na mwenye amesomeshwa, nani mzazi akifanya kazi? Mwenye hajasomeshwa. Lakini huyu amesoma ama hajasoma? Amesoma. So nimefanya kazi yangu ama sijafanya? Umefanya kazi yako. Yes or no tu, nimefanya ama sijafanya? Correct. Then ni nini mbaya? Kazi yako imeisha. Imeisha. Lakini venye una sound ukishafika 18 hata kwanza kazi yangu inafai kuilisha. Una sound kama mtu mwenye aliokota mtoto. Lakini jamwambia bado. Nimemsomesha jamani, nitasomesha kitu uliokota. Unaona relationship ya mzazi na mtoto ikishakuwa na crack ni hivyo. Crack iko? Crack ni ipati yenye time anakuhitaji. Azinisi kila mtu mzazi wake ametokea chuo juu anakam celebrateiwa juu ya hii milestone wame make. Kwanza the fact that umse alifanya hadi unajua ndio fike instant ya kurecord video upost. Kwanza ni malaya. Post social media. Tulia. Una post video social media ukilia. Mtu mkubwa naona na mzazi ya kuenda. Mtu mkubwa. Inamaji mtu mkubwa umerecord video ukipost ukilia. Unanipata? Inamaanisha hii si ati ni kitu ati me happen ati joy. Ati ni kitu ndogo. Inamaanisha kwa life ya mtoto all through ajawai mzazi wake hajatokea. Ajaitokea. All along baka mefika mbaka saa hii, bado aku in disbelief. As in after hii yote manzee, enda shule soma saa umani nimeenda nimekilea kazi, after hii yote ajali. Ndio maana kuna mafala kwa depresso na jitupa huko hivi inje. Kwa nini? Juu tunaestimate power hizi vitu ndogo. Yeah. Hizi vitu ndogo ndo zina shape. We ume create world kati yako na mtoi wako na ujui. We unadhani we ni mzazi kumbe unakuwaga tu bombo. Bana mnajua kusomesha mtu campus ni nini? Unajua school fees ya campus? Na prefer usimsomesha chana eh. Asha soma, sasa tutachange aje. Sasa nasema na prefer, juwe unafeel kama atukisha msomesha ni hivo. But si hivo, there is more to life. Ndio maana, unaendaga kazi, unaenda home, sema uende ucheze ball. There is more to life. Uwezi niambia, ati nililipa school fees, hiyo ni kwa mjinga. Basi si kulipa kwani? Ni kukua, na, ulilipa, nasema si ndio, si nimefanya kazi yangu jamani. Sawa, nasema yes, unasema ulipa school fees, ulifanya kazi yako. But kusema ulisha lipa school fees, mimeza kazi yangu, hiyo ni kukua mjinga, hiyo ni kukua primitive. Siku hizi watu walipa school fees ni wajinga, jamani. Hiyo ni kukua very primitive. Sasa wana feel, basi juwe unafanya kapurka, so ufanya kila mahali basi. Tembea na mic sasa. The 97, hakuna kitu kaa hiyo. Ebu relate yo na school fees. Hakuna kitu kaa hiyo. Na relateisha na the fact that una feel ati ukisha weka mzazi ati umepeleka mtoi shule asi yako shule anataka nini sawa nimesha lipa una feel umemaliza, that is very wrong. There's more to life than just finance. Kwanza unajua finance is just a part ya parenting. There's a lot. Sasa naweza sema hata mimi saidi yangu, unajua pat ngumu ya comrade ni time anasoma. Sasa hii ushamaliza, nini ngumu hapo?
patungumu niite mwenye, eh hey, mom, dad, nahitaji soya printing. Oh, mom, dad, kuna exams fulani wanataka 1500. Oh, mom, dad, niko na project, inafaili piwe 10K. Mom, dad, hapo ndio kuna time ngumu. Na hii time mzazi hako. Tena time unenda graduate, bado undakulia mzazi hajakuja. Na ame show up for hizi occasions zote zenye ulikuwa unahitaji vitu, hadi ukafika level ya kugraduate. Jundo ufika level ya graduate, kuna vitu zinahitajika. Kuna time mtu hadi uenda internship. Anarudi. Kuenda internship ama atacho watu walipwi. So pia fair vitu kaa hizo ni mzazi. Umesha rudi shule, umegraduate. Tena bado anakosa kuja graduation, unaanza kulia, una record TikTok. Bana cheni ujinga. Na kama alilipiwa na sponsorship. Bata hii kusemo, imesemo hivo? Nasema for example kama ni sponsorship. Kama ni sponsorship ni sawa, hiyo tunalau. Mzazi atoke. So Trevor ukiwa na mtoto. Bati hii ijasemo, si tunawaka na hiyo situation ya Limpopo. Mm. Aja mention. So Trevor ukiwa na, sikutakuwa na mtoto hii for example. Uki, una feel relationship yako na hiyo itakuwa only finance. As in ukisha lipa school fees. Itakuwa only finance, ndiyo. Mm. Ndio maana tunasema, juu relationship yako, juu. Relationship yako na mzazi wako yezi kwa finance only. There's more to just money. There's more to just nilikupeleka shule nikafaa nini. Unanipata. Ndio maana, hata in real life, wase u show up occasions. Unanipata. Tuseme kama, kama nimepata tragedy, tuseme mseme didi kwetu. Ndio maana mta show up. Si ati sasa, ati ai, bana eleo, bana weni mtu mbigi, ati si tulikuwa busy. As in, ndio maana kuna hiyo, kuna hiyo kukua human. As in the human part in you, I fai kudedi. God forbid. Easy moment zenye wase ushare as in easy moment ndogo ndogo za msia me show up for your birthday, msia me show up. Iyo ndiyo moment ya life. Ndiyo msia ta count, ndiyo msia ta sema, hey, I remember that day when my dad, when my mom came for my graduation, ndiyo nika realize wananipenda. Vitu kaa hizo, as in yondo party na show humanity. Hey! Mesema di humanity. But ever na than sisi ni wanyama sasa, tuishi kama masimba sasa. Juu kama unajua kama ni finance done hata basi niongee na wewe kama ni finance peke yake ni same na ni same na mzee yako akona dogi ameilipia mtu anaiosha dogi si ati naishi meshambaya unanipata aishi meshambaya inafanywa kila kitu relationship ya mzee na hii dogi ni as in ifanywa tools of tools zote tu as in hakuna part nyingine ako involved na hii umbo at all si hata anachezaga nayo si hata anafanyaga nini nayo si hata hakuna unanipata. Ni kujaribu kusema mtu hii akwe kwa hii same situation ya hii umbwa. Since tusha fanya kila kitu, tusha maliza. Bana life ni bigi, ni more than you. Yeye ni kufanya mtoto pet, atijui imeshiba iko sawa. Mtu si subject bana. Atijui nimelipa school fees, huyo wako sawa huyo. Si nimelipa fees huyo. Ishi. Asome bana. So mmesema ni mistake. Kubwa sana. Sana, yeye ni makosa. Na kurekod TikTok mwoni pia ni mistake. Mistake gani? Mtu mkubwa record TikTok jumzazi ya kuja. Ina maana kama ilifika hiyo moment alirecord ilikuwa imemboa hata hiyo bwana. Ina kitu na kuboa una record? Ai nimejam fucking. Sasa sina familia. Kumbe nililipa mko yangu hajatokea fucking. Kumbe nililipia mjinga school fees. Kumbe ujui. Na mjinga alitoka kwako bwana. Sino mask kukuja graduation. Ndio maana sikukuja graduation.